الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال: ارجع إلى ربك فاسأله اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال: فما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلنا: حاشا لله، ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين، ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. صدق الله العلي العظيم. كتك دراسة اليوبيتا tulisikilia katika kadhia ya mfalme kuota na ndoto ilomkera na kumtia dhiki alipoota ng'ombe saba walionona na wengine saba waliokonda na wakawa wale waliokonda huwala wale waliowanda. Vile vile zisuke saba na zisuke zingine saba. Mfalme baada ya kuiona ndoto kama hii ikawa yamtia dhiki na haieleweki, akawa mkuu wa wale washauri wake na wayuzi wa mambo, kwa sababu neno mala ambalo limetumika hapa taona katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba huyu mfalme aliwaita wale mala wake, ambao neno kama hili mara nyingi hutumika kwa wale watu ambao wabwanyenye kwa lugha yetu mkuu ya kuambia ya ayyuhal mala uftuni fi ru'yaya. Kini ndoto kama hii ilikuwa ni mzito, ikawashinda wale wayuzi na washauri wa mfalme, na ikawa jawabu yake watamwambia ni adghathu ahlam, kwamba wewe ni wabobosokwa, kwa ibara nyingine ni kubobokwa tu, hizi ni ndoto za kawaida ambazo hazifasiriki na sisi pia hatuyui kuzifasiri. Ule alioota na Nabii Allah alioota jela. Tena kuna watu wawili waliota wakaenda kwa Nabii Allah Yusuf, mmoja akaambiwa utatoka urudie kazi yako na mmoja atauawa asulubiwe. Kwa bahati mzuri au kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kutaka kupanga sababu ya kumtoa Nabii Allah Yusuf jela, akawa uko katika mjadala kama ule, kama mtumishi anawatumikia, akayasikia yale maneno ya ndoto, ndipo akatoa habari kwamba kuna kijana uko jela na yeye ayua mambo kama haya. Falme akatuma ende akaulize. Nabi Allah Yusuf akatoa majibu, akawaambia: qalu tazra'una sab'a sinina da'ba, mutalima miaka saba da'ba, yani harakatan daima. Ndio kilima cha Kiarabu kinachoomba da'aba, ni mtu analolifanya yambo kwa muda mrefu wa kudumu na kutokatika, akawa yuwaendelea kulifuata. Fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi, kwa hivyo waambie kile watakachokukilima wakiwate kwenye zisuke zake, yani wasitoe buru ama mte, wairundike waihifadhi. Illa qalilan mimma taakulun, isipokuwa kile kichache mnaohitaji
kukila. Kwa nini? Kwa sababu thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun. Kisha baada ya miaka saba hii itakaokuwa na mvua na kilimo, kutakuwa miaka saba mingine ambayo ni ya ukavu na chaka. Miaka saba hii ya chaka, ya akulna, itakula ma kadamtu lahunna illa kalila mima tuhsinun. Kile mulokie kakiba katika yale mavuno mulovuna miaka saba, ndicho kitakachokuwa faa miaka saba mingine ya ukafu. Almuhim, haya nimeyazungumza wiki iliyopita, tafsiri ya ndoto ikawa ni miaka saba chaka itakao kutanguliwa na miaka saba yenye mvua, kwa hivyo kuwe kwa akiba. Kisha akawaongezea Nabii Allah Yusuf, akawaambia thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Kisha kutakuwa mwaka mmoja, katika mwaka huo mmoja watu watapoa mvua. Yughathu kwa maana ya ghaith, ambayo ni mvua, si kwa maana ya ighatha, sababu neno kuna kuokolewa, kuna na kunyeshwa mvua, kama pale kwenye doni nao wallahumma sqina ghaithan mughithan, tunyeshe mvua yenye kuokoa. Ghaithan ni mvua na mughithan ni yenye kuokoa. Thumma yughathu nasu au thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nasu, ndani ya mwaka huo watu watapoa mvua, wa fihi ya'sirun, kwa kiasi ile mvua itakavyokuwa nyingi, zile hubub, tembe zitakazokupatikana, mbali na kuliwa watapata mafuta mingi, kwa sababu kuna baadhi ya mafuta yanaukamuliwa kutoka kwenye hubub. Kama leo utasikia mafuta yatoka kwenye buru, mafuta ya njugu, haya ndio asr thum, ambayo watakuwa yasirun, yani chakula kitavazidia mpaka watakuwa kutoa mafuta kwenye hububi kama zile. Ukiangalia aya hii hakuna kwenye ndoto ya mfalume. Nabii Allah Yusuf angalia alivyofasiri ndoto, amenena kuna miaka saba ya mvua, kuna na miaka saba ya chaka, kisha kuna na mwaka mmoja. Baada ya miaka saba ya kwanza na ya pili utakuya tena mwaka mwingine. Ukisoma ndoto ya mfalume hakuna hichi kipande cha mwisho. Mfalume hakuota ng'ombe saba walionona, na ng'ombe saba waliokonda, na ng'ombe mmoja. Baada ya saba mbili hakuna tena ng'ombe mmoja, na baada ya zisuke saba za grini na zisuke saba zikavu hakuota tena kuna na kisuke kimoja. Lakini mwangalie Nabii Allah Yusuf alipofasiri ndoto, ametoa kuna miaka saba ya mvua, kuna miaka saba baadaye itakuwa ya chaka, kisha akawaongezea na zawadi moja, akawaambia thumma yati baada dhalika min baadi dhalika amun, mwaka mmoja, fihi yughathu nasu wa fihi yasirun. Ameutoa wapi mwaka huu ikiwa uko kwenye kufasiri ndoto? Zamakhshari katika wanazuoni wa tafsiri, katika tafsiri yake anayoyamkua Al-Kashaf, anena hiki kipande cha mwisho ni wahi, yani ni nyongeza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si tafsiri ya ndoto, kwa sababu ndoto haielezi zaidi ya miaka saba ya kwanza na miaka saba ya pili. Mwaka wa 15 aliouongeza Nabii Allah Yusuf ni ilmu, haina alaka na kufasiri ndoto, bali ni ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa kuwaongezea baada ya mambo haya yatakao kutokea. Mfalme alipopoa tafsiri kama hii, toma Nabii Allah Yusuf uko jela, ni ule bwana huenda kati hutukua habari huku akigurisha huku,
amesikia ndoto kwa mfalume, amekwenda jela, aliponena arsiluni, akenda mpaka kwa hiyo Nabii Allah Yusuf, akamwelezea ndoto, Nabii Allah Yusuf akamfasiria, akarudi akatoka, akenda mpaka kwa mfalume, akaipeka tafsiri. Tafsiri hii ya ndoto ilipofika kwa mfalme, mfalme akashangazwa kiasi kikubwa na uhodari na ilmu ya huyu mtu aliyoko jela, ambaye ameweza kumfasiria ndoto iliyowashinda watu aliowategemea katika malaa zake. Mfalme akataka amkuliwe aitwe. Ndipo akatoa oda, mtoleani Yusuf mumwete. Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi ana mulahadha hapa, ameutoa kuonesha watu wenye zeo mara nyingi wanapotawaliwa na kibri. Kibri kama kile kikaweza kuwakingiviza wasione yale yanayotakikana. Wa ila huduma aloitoa Nabii Allah Yusuf ilikuwa si huduma ya mfalume, yani si khidma ambayo amempa nani mfalme, ni khidma ya umma, ni khidma ambayo imeokoa taifa. Wa ila lau walishindwa kuifahamu ndoto ile, ni ndaa ya miaka 7. Kwa hivyo ilikuwa ni mtu astahiki kukirimiwa na kutukuzwa, hususa ikiwa masala ni masala ya kielimu. Ilikuwa mfalme pale pale ainuke, atoke, ende mpaka jela, ende akamuone Nabii Allah Yusuf. Lakini akawa lazima ende akatukuliwe kama mfungwa, aitwe kwa mfalume, ataka kumuona nani huyo amezofanya kazi hii. Ndio akatoa waqala almaliku tuni bihi, nieteani nani huyo nimuone amezofanya kazi kama hii. Tuma kenda, alotuma kuma mkuu wa Nabii Allah Yusuf takutuna kutukuliwa aitwe kwa mfalme. Falamma jaahu rasul, taban Sheikh Makarim Shirazi asajil nukta nyingine, kwa kadri ya mfalme alivyokuwa na kibri, ambayo ni sifa mbovu, kwa utukufu wake ndivyo kwa kadri Nabii Allah Yusuf alivyokuwa na izza pamoja na unyonge wake. Mwenyezi Mungu ametuambia walillahil izzatu walirasulihi walilmu'minin, utukufu ni wa Mungu na ni wa mtumi wake na waumini. Au katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Nabii Allah Yusuf pamoja na kwamba mufasirina watuambia ameketi miaka 7, ingawa Qur'ani haikueleza ni miaka mingapi, lakini imetuambia ni bid'a sinina, ni miaka. Kimaumbile ya mwanadamu kwa kuchoshwa na jela akipigiwa tu namna hini kwamba umeadia wakati wa kutoka, aweza kuinuka mbio, hata kama nkwenda kumsujudia, hata nini kufanya nini ili apate kutoka pale mahali. Lakini Nabii Allah Yusuf hakuona uhuru wa udhalilifu kwamba ni uhuru kwake. Afadhali abaki jela, au kama namna anavyoeleza Sheikh Makarim Shirazi anena alhifadhu ala sharaf khairun min alhurriya dhahiriya, kuhifadhi sharafi yako utukufu wako ni bora kuliko uhuru wa bandia, kwa ibara nyingine kuliko wewe utoke kwenye jela lakini uhakika wa mambo sharafi yako ishavundwa. Nabii Allah Yusuf ametiwa jela, jina lake limechafuliwa. Nini ametaka kumshika mke wa mfalme, ametaka nini? Kwa ufupi ana question mark kwa jamii sasa hivi.
kwamba huyu ni mtu na ametoka kwa msamaha, na msamaha haufuti dhambi. Kwa hivyo alipokwenda tume, falamma jaahu rasulu, alipokwenda ule tuma kwamba mfalme amefurahi kwa tafsiri yako na akwambia sasa toka jela huko mkuu, alimwambia qala rji' ila rabbika, rudi kwa banako, mwambie mimi sitoki, sitaki kutoka jela, na ikiwa ataka nitoke jela nenda ukamuulize swali hili, alijibu, nikijibiwa ile swali ndio mimi nitatoka jela. Fasalhu, kamuulize, ma balu niswati lati qatta'na aidiyahunna, ni upi mwiso wa kiswa cha wale wanawake walokata mikono yao, sio sababu ilionipeka mimi jela, ukweli wa mambo ni upi, ni mimi mkosa ama ni wao wakosa, paka nipate jibu ya hili, nitoke jela nikiwa marfu'a, marfu'a ras, yani kitwa changu kiko juu, nitoke kwamba mimi ni bari, sina makosa, sio nitoke jela kama wale watokao kwa Kenyatta Day, sijui na Moi, na Moi Day, na Jamhuri Day, wakao wamekusanywa na msamaha wa rais, kwamba rais siku ile kwamba ni siku mzuri na nini, na yeye rais ameota, amefasiriwa ndoto, amefurahi, kwa hivyo hata asamehewe atoke jela. La, sitaki kutoka kwa msamaha, nataka kutoka kwa kuthibitishwa kwamba mimi sina makosa. Hivyo kitu cha kwanza, sharafu ya mtu ni muhimu sana katika kuchafuliwa shakhsia yake. Pili, adabu alokuwa nayo Nabi Allah Yusuf kiasi kikubwa. Hakumtuhumu mke, yani amejitetea na amehifadhi cheo cha mke wa mfalume hata kama ni muovu. Wa ila wanawake waloikata mikono sio walomkosea Nabi Allah Yusuf. Alomkosea Nabi Allah Yusuf ni mke wake mfalume. Lakini angalia suala, Nabi Allah Yusuf hakunena fama balu mraatil azizi, mvipi mwiso wa kesi yangu mina mkeo, sababu mkeo wako alinifanya nini, alitaka kunishika na hudai mimi nitaka kumshika. Hakuitupa kesi kwa sababu hakutaka kulitupa jina la mke wa mfalme mbe ya hadhara, ili kufunguliwe faili ya uchunguzi iwe ashamchafua. Kwa hivyo akamsita kwa lugha ambayo bila shaka itamfikia kama atakapokuja mbee message, na yeye mwenyewe mfalme ataiona na mke wake ataiona. Akaitupa tufama balun niswa, wanawake wengi, kwa hivyo hakuna mwanamke atakayekezwa chanda ni huyu, hayatokuwa ni mazungumzo ya watu kuvunda heshima yake. Fama balun niswati lati qatana aidiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Taman pia hili neno rabbi lina utata, mara huwa wale kusudiwa Mungu, mara la kusudiwa ule mfalme. Ima ni ule mfalme ayua, mambo haya haya kusitamana. Yani Nabi Allah Yusuf anena sipeki kesi hii kwa mfalume kwamba haelewi nini kinachoendelea, kwa sababu ushahidi ulisimama. Kama tukikumbuka kisa tukifuatilia, alitoka fashahida shahidun, kijana alikuwa kumlezini akatoa ushahidi wa kandu ikiwa imepasuka mbe, ni mwanamke ni mkweli, Yusuf ni mrongo, na ikiwa imeraruka upande wa nyuma itakuwa Yusuf ni mkweli, mwanamke ni mrongo, na mfalme yote haya alikuwa ayaona. Kwa hivyo Nabi Allah Yusuf anena mfalme ayaelewa vizuri mambo haya. Ama leo mambo yaendelea, ikiwa ni wakati wa Moi, ikiwa ni wakati wa Kibaki, mathalan wakati wa Moi, kuna mambo kadha wa kadha yalitokea kile. Kuuawa huko, masala ya golden bag, wataka kuniambia Moi alikuwa haelewi nini kinachoendelea. Hahitaji tume ilikuwa ya kuundwa yende ikahakikishe mfahamishe, ikiwa si yeye mikono yake lakini ni mikono ya watu wanao wayua. Na leo yanaoendelea Kenya ni hivyo hivyo.
kumekuwa kwa taka kuundwa tume, uthibitishwa na Kimunya amemumunya kilichobakia yani. Kimunya amemumunya hoteli ile na kibaki ya mwelea. Sasa kuunda tume nkupotezea wakati nani? Wa Kenya. Sasa Nabii Allah Yusuf amwambia wala hakutaki tume ya uchunguzi hapa. Inna rabbi bikaidihinna alim. Huyo mfalume alikuwa kwa nyumbani ameyaona mambo vile vile yalivyo, lakini mimi nataka kutoka nikiwa salama. Mfalme naye alipoona izara ziao akawa lazima amkue wanawake, wakaitwa wanawake wote, akamwambia akaitiana ukali sasa. Qala fama khatbukunna, ehe, ilikuwaje nyinyi, ni mambo gani mumezo yafanya? Yani sasa kumeazirika, sasa siri yatoka, kila mmoja mpate mpate, ataka kuangalia mahala pa kushika. Qala fama khatbukunna idhra watunna yusufa an nafsihi, ilikuwaje nyinyi mukasikilia kiwango cha kuanguka mpaka mukenda mukamtongoza Nabii Allah Yusuf? Wanawake wakaanza kuangaliana, Kimunya akawashaelewa kwamba haya maneno ni yake. Toban Kimunya hapa ni Zulekha. Kama Kibaki alikusanya bunge aliambie kwamba ni vipi jamani, ni mbona mumeizanya nyumba au hoteli? Toban Kimunya shaiona message ni nani? Ni yake. Nabii Allah Yusuf ameifunga kwenye kijaluba ya kutaka kumuhifadhi. Amenena tumbana wake. Sasa ule ajijuao yeye atayua, atajitokeza. Sasa akiangalia mimi nikitoa nafasi ya mjadala mrefu utazidi kuwazirika. Na wale wanawake wakajitetea, kulna hasha lillah. Maadha Allah. Hatukufanya mambo hayo sisi. Hatukumfanyia Nabii Allah Yusuf mambo hayo. Wala yeye hakutufanyia sisi mambo hayo, bali sisi maalimna alayhi min su, kwa muda tuloishi naye hatukuwahi kupata jambo la kutupa ilmu kwamba huyu kijana ana tabia ya uovu. Hatukupata dalili yoyote kwamba ana tabia mbaya ama ana uchafu ama kitu chochote. Wallahi maalimna alayhi min su. Hasa mjadala ulipokuwa kuondoka, ikabidi ule anayekusudiwa ainue mkono ajitetee, anene mimi. Ya ndio ikaja, qalat imra'atu al-azizi al-ana hashasa al-haqu, ukweli umekuwa wazi sasa, hausitiki tena na kinya hakini hifadhi. Na ukweli wa mambo kama wanavyoeleza mufasirin, pamoja na uovu aliofanya huyu mwanamke na zitimbi zote alizozipanga paka kumfikisha mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Allah Yusuf jela akaketi miaka 7, lakini mufasirina na maulamai wanena kwamba mwisho alikiri na alirudi nyuma kiuhakika, si masala ya kujitetea. Akaeleza yani alitubia toba ya kiuhakika, na toba ambayo ya kurudishia watu haki zao. Ndipo akayatoboa mambo wazi wazi, akayafafanua na akamregeshea heshima yake Nabii Allah Yusuf, na yeye akawa tayari kutukua masulia kwamba mimi ndio nilofanya makosa kama haya. Kwa hivyo akanena, qalat imra'atul azizi al-ana hashasa al-haq, sasa haki imefunuka wazi baada ya kusitamana. Kwa hivyo ni nene ni sinene, ukweli wa mambo ushadhihiri. Ana rawattuhu an nafsihi, mimi ndiye niliyemtongoza na kumtaka Nabii Allah Yusuf katika kitendo kama hiki. Wa innahu la minas sadiqin, na hakika huyu Nabii Allah Yusuf ni katika wa kweli, mtu mkweli, hakufanya kosa na makosa yote niliyoyafanya ni mimi. Dhalika, haya yote na yanena, liyalama, ili
apate kuyua anni lam akhunhu, kwamba mimi sikumkhini. Kipande hiki kina utata mkubwa kwa mufasiri. Hiki dhalika. Hayo, liyalama ili apate kuyua anni lam akhunhu, kwamba mimi sikumkhini. Nani anauzungumza maneno haya? Nani nani anaukusudiwa kwamba hakukhiniwa? Kila utekapo utayona yangia hii aya. Ima ni Zulekha ndio anena na toa uwazi ili Nabii Allah Yusuf ajue kwamba mimi sikumkhini. Ama Zulekha anena naeleza mambo wazi ili mume wangu ayue kwamba kitendo cha khiana hakikupatikana. Kweli nilimtaka, lakini Nabii Allah Yusuf hakufanya. Au ni Nabii Allah Yusuf ndio hunena maneno haya kwamba mimi nimetaka udhihiri wazi, nimekataa kutoka jela ili nataka mfalme na watu waelewe kwamba mimi sikukhini katika nyumba niloyewa. Sababu nimeona ile nyumba ndio ile mwenyewe Nabii Allah Yusuf. Na sikutukua hatua ya kwenda mpaka kufikia kiwango cha kukhini na mke wa bwanangu ambaye ndio amenineemesha. Hizi zote ni tafsiri ambazo wazitaja. Lakini Sheikh Makarim Shirazi anena kulingana na msuko wa aya anaoendelea kuzungumza ni mwanamke. Kwa hivyo ni vizuri ikifungamanishwa na Zulekha anene kwamba hilo ili apate kuyua bwanangu au Nabii Allah Yusuf anni lam akhunhu bil ghaib. Sikumkhini mimi katika kipindi ambacho yeye hako na haoni. Wa anna Allah la yahdi kaida al-khainin. Zitimbi hazibarikiwi na Mwenyezi Mungu wala hazifaulu, zingawa zirefu lakini huenda zikafika mahali zikafituka. Yataka subra tu. Yala Yusuf amesubiri miaka 7, si miaka michache, lakini mwisho wa mambo yamedhihirika ni nani ambaye alokuwa akimtimba mwendani wake. Wama ubari unafsi. Subhanallah. Kila ukipija khatwa katika kiswa cha Nabii Allah Yusuf waona mtu alivu mtukufu wa kiasi gani. Pamoja na kwamba ana hakika yeye hakufanya kosa, pamoja na kwamba ana hakika yeye amedhulumiwa, hakuna shaka, lakini katika kujitetea amepanda Nabii Allah Yusuf kutaka kuionesha yeye ni mwema, kisha ameltafit kuna na nafsi na hawa. Kwa hivyo nena si masala ya mimi kwamba mwema mno. Bila shaka Nabii Allah Yusuf ni mwema, lakini ule alomwema hungoja kuambiwa na watu wewe ni mwema. Hajiambie mwenyewe yeye ni mwema, bali mwanadamu saa zote ataka aione nafsi yake ni mpungufu, na bado hajatenda, na bado hajatekeleza, na bado hajafikia kile kiwango anachotakikana kufikia. Ndipo avute kauli Nabii Allah Yusuf kinena wama ubari unafsi, si takasi mimi nafsi yangu. Inna nafsa la amaratun bisu. Hakika hii nafsi ya mwanadamu ina mambo. Ina tabia ya kukuvuta katika mambo maovu. Haya ikiwa maneno ya Nabii Allah Yusuf. Baadhi ya mufasirina wanena la haya maneno ya Zulekha si ya Nabii Allah Yusuf. Kwa maana Zulekha amejiona ameteleza. Kweli mimi amejitetea, mimi nimefanya makosa. Na sitaki kuitakasa mno. Na tabia mwanadamu si mimi peke yangu, waliponinena hawa mimi niliwafanyia test hawa na wake wa muhini, waliponena mraatul azizi, mke wa mfalume ameanguka kiwango, enda kumtongoza kijana nyumbani, mtumishi nyumbani, akawafanyia ile test yake, wote wakadangana wakatatana. Kwamba hivi ndivyo kazi ya hawa inavyofanya kazi. Kwa hivyo wama ubari unafsi, hakuna mtu aweza kujitakasa nafsi yake. Sijitakasi nafsi yangu
inna nafsa la amaratun bisu, nafsi ina tabia ya kuamrisha sana mambo maovu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa zile nafsi ziloteuliwa, isipokuwa tu ile nafsi ilo kusanywa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna rabbi ghafurur rahim, na Mola wangu ni mwingi wa maghfira, ni mwingi wa rehma. Nafsi uzungumzwa mara nyingi. Hata juma liliyopita nilihusia katika khutba masala ya an-nafsul lawama. Kisoma katika zitabu za ulamai wa akhlaq, wameigawanya nafsi takriba zaidi ya zawanyo zinne au zitano, ambao moja waiita ni an-nafsul lawama, kuna an-nafsul amara, na ladha mara nyingi ndani zina mitego ya haramu. Lakini nafsi ikisifiwa kwa lawama, inaoitwa an-nafsul lawama, wanazuoni huya mkuwa dhamir, si hawa pale, ni ile dhamir ambayo ni koti ndogo iko katika nafsi ya mwanadamu. Jaji mve mwenyewe, mshtaki mve mwenyewe, mshtakiwa mve mwenyewe, mashahidi mve mwenyewe. Mfano wa kila mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia ndani ya mwili wake koti, na koti ile yeye ndio jaji, yeye ndio mshtaki, yeye ndio mshtakiwa, na mashahidi wako pale pale pale. Hii huwa mkuli wa an-nafsul lawama. Na hizi si zitu za kimada, tapasua ndani tuzione, ni hali za kinafsi ambazo ziko kwenye mivutano. Na mara nyingi mwanadamu katika kufaulu kwake au katika kuteleza kwake na kuanguka ni kupitia zita zilizoko ndani ya nafsi yake. Kila mwanadamu ana zita zikubwa ndani ya nafsi. Majeshi, makomanda walioko ndani ya nafsi washindana. Na ndio pale hadithi nyingi zilipokuja, kama Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam asema, sio koroto musara. Unajua musara, na kuna zita za kupigana zile boxing, kuna na musara zile watu kutiana koroto na kuangushana, na mara nyingi wengi yao pale ni watu wenye afia kisawa sawa. Anena Imam Ali, si mshindi, si hodari wa musara anaweza kuangusha wenzake katika kirimba, si shujaa. Shujaa ni ule anaoshinda musaraa ya nafsi yake. Zita zilizoko ndani ya nafsi ukaweza kutoka mshindi, hapo ndipo uweza kujiita wewe mwanamume baki sawa sawa. Na ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipowaambia maswahaba zake, tumemaliza jihadi toto, sasa twendao kwenye jihadi kubwa. Jihadul akbar ni nini na kukusudiwa? Ni zita ambazo kila mmoja katika sisi aziishi ndani ya nafsi yake. Hawa ya kuvuta huku, an-nafsul amara, na wayua tena matamaniwa yamepambwa kwa raha. Kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi atuambia, moto hufat bimadha bishahawat, barabara ya kwenda motoni imepambwa ndani yake maua na zitu za kuvutia, yani ndo shahawat. Ni rahisi, ni raha, ni tamu barabara ya motoni. Kwa hiyo na hawana hiyo kwa upande wake yavuta. Na barabara ya peponi imetandikwa
matatizo, shida, dhiki. Sasa wewe mwenye ipime, ni nani anaokimbilia pahala pa dhiki, anakavata mahala pa raha. Ni zita ambazo zataka ujabari, zataka subra, kiasi ambacho kama anavonena Zuleika, wama ubarriu nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ule anaofaulu kuweza kushinda akafuata barabara ya peponi ni katika wale ambao wametanganywa na rehma na taufiki na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya wao kupijana kama alivyotuambia, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, tutawasaidia katika zita kama zile. Baada Nabi Allah Yusuf hako mjadala wote unaoendelea, Nabi Allah Yusuf ambora kutukuliwa jela, alipokwenda kufuatiwa akakataa, akatuma kadhia yake kwamba nenda ni mkamuulize mfalme kiswa changu na wanawake walioikata kwa zisu. Kwa hivyo mjadala mpaka kujibizana mpaka Zuleika akaitokeza wazi, akamsafisha Nabi Allah Yusuf. Nabi Allah Yusuf uko jela bado. Ilipokuwa wazi mambo, ndio Nabi Allah Yusuf akakubali kutoka. Sasa ndio mfalme akamwambia, waqala al-maliku ituni bihi astakhlisuhu li nafsi, nieteani sasa. Lakini nieteani hii si kama ile ya kwanza, sababu ya pili anda lena yao yao nieteani. Alipokwenda ule tumwa, falamma jaahu ar-rasulu qala rji' ila rabbika fas'alhu, nenda ukamuulize. Yalipozungumzwa akatoa tena oda yake mfalme, akamwambia ituni bihi, lakini mara hii astakhlisuhu li nafsi, huyu mwangu sasa safi. Pale mwanzo alikuwa ni atolewe tu jela mote, anambia haya dada Yusufu umepata msamaha, shikandia vende zako. Akakataa kutoka hivyo. Sasa ambiwa atoka na Nabii Allah, ina mfalme anena namtaka katika wale watu wa karibu na mimi. Sio sasa atoke ende zake, namtaka watu karibu na mimi. Sitaki kwenye mada, kutoka kwenye mada, lakini nataka kutaya mfano tu ambao yuzi nimeuona kwenye TV. Kama mafuatia habari za ulimwengu na hususwa za Libnani, yatarajiwa wiki hii kutatokea mabadilishano ya mateka baina ya Hizbullahi na Israeli. Wale wanajeshi wawili waliotekwa 2006 Julai, mwezi ni hunu hunu ambao Said Hassan akawaambia wateremshe mbingu na ardhi, hawa hawatoki paka watoke watu wetu. Katika watu ambao watatolewa katika haya mabadilishano ya mateka, kuna bwana mmoja huamkuliwa Samirul Qintar. Huyu uko jela Israel sasa mwaka wa 30. Utiziwe jela. Na hakuna Mlibnani aliyepata shida na aliyesimama na asema alipoa kila tamaa na Mayahudi awate misingi yake, wako tayari akikubali wamtumie kama jasusi, wamfanye nini, watamstarehesha, watamlipa akawa hataki. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa akijadiliwa katika TV ya Al-Manar, akaulizwa serikali ya Libnani ina tuzo gani itatoa kumpa Samirul Qintar baada ya kutoa jela, kutoka jela na shida zote zilizompata kwa ajili ya Libnani. Akaulizwa swali hilo, akasema mimi ninavyoona, sababu sasa hivi kuna mjadala wa kuundwa serikali Libnani, mpaka sasa haijaundwa baraza la mawaziri, ingawa watu wameze kukubaliana kwamba prime minister apoe Fuad Sanyura, sitaki kuharibu, lakini ilikuwa mahala anapostahiki kuwekwa Samirul Qintar, ilikuwa sasa hivi
na nafikiri ni msuni si mshia. Na prime minister mara Libnani ni lazima awe msuni. Akanena mahala alipokuwa astahiki kuwekwa Samir al-Qintar ilikuwa yeye akitoka jela apo yeye waziri mkuu kama tuzo ya shida zake na juhudi zake za miaka 30. Na ikiwa hapo haiwezekani basi angalengwa wizara apoe. Hiyo ni maoni alitoa. Ambao mfalme huyu atuonesha huduma aloitoa Nabii Allah Yusuf kwa kufasiri ndoto, ambayo ni huduma iliyokoa nchi na taifa kwa ndaa ya miaka 7. Anena huyu sasa akitoka jela huyu lazima aje katika baraza langu la kutawala. Ndio imana tuni bihi astakhlisuhu linafsi, yani ajaluhu khalisan li, huyu nitakawe kunitumikia mimi ni katika wale watu wa karibu. Na cheo atatauwa yeye, ataka cheo gani? Falamma kallamahu, alipozungumza naye, yani walipokuya naye kenda akatolewa Nabi Allah Yusuf, akaetwa akazungumza Nabi Allah Yusuf na mfalme. Mfalme akashuhudia fadhila zake alipomsikia anavyozungumza. Mfalme akamwambia Nabi Allah Yusuf, wewe si babaike sasa, innaka al-yawma ladaina makinun amin. Wewe baada ya yeo yaliopita yamepita, tumekujaribu tumekuona, baada ya yeo wewe uko katika umakinifu kwetu na ni mtu wa kuaminika. Kwa hivyo tagua wataka mahala gani. Innaka al-yawma ladaina makinun amin. Nabii Allah Yusuf akamwambia kila mmoja, Nabii Allah Yusuf yatufundisha ikhtisasat, sasa kila mtu una ikhtisasi yake, ana uwanda wake, akiangalia wizara kwa lugha zake yao atakao kuiweza. Akamwambia qala ij'alni ala khazainil ard, nipa hazina ya dola. Kwanza mahala pa hazina yo kimunya upatikene yo. Mahala pa hazina kwa takikana mtu muaminifu. Na Nabi Allah Yusuf umethibitika uaminifu wake kwa sababu amejaribiwa mahala sensitive, barobaro, hajaona mwanamke faragha, mwanamke kipande cha mwanamke, yeye na yeye tu hakuna muonao. Na lao angefanya kitu kile ndio ingelikuwa ngazi yake ya kufanya nini, kwa sipimo za kidunia ya kusuhudika, na akaweza kushikilia msimamo asizini na asitete. Kuna uaminifu zaidi ya hono? Kwa hivyo kulingana na uaminifu tulionao, mimi nipa hazina ya dola. Mbapo ni mahala leo minal asaf ni haya huwe kwa vizi, wakiutunda mali ya serikali, wakiazanya. Kala jaalni ala khazainil ardi inni hafidhun alim, mimi nitazihifadhi kwa sababu ya uaminifu. Alim na ninao ujuzi wa kuendesha mambo kama haya, haswa kwamba ndoto niloifasiri ni mimi na mbinu nilozitoa ni mimi. Kutafanywa hii miaka 7 ya kilimo, zitahifadhiwa vipi hizi? Kwa hivyo wizara hiyo ni pa mimi ili niendelee na hii ndoto yako uloitaya, na mimi ndo nilofasiri ni yue nitaipekesha dola salama salimini. Kala jaalni ala khazainil ardi inni hafidhun alim. Mwenyezi Mungu amaliza atuambia shida, dhiki za Nabii Allah Yusuf ndio yao zimesikilia kwenye mkomo wake. Kutoka kisimani, toka nyumbani, nduze wakimtimba, akaingia kisimani, akatoka kisimani, kazanywa, akafanywa mtumwa, akapekwa, akaangukia jela, paka ametoka jela, ndio ile mstahimilivu hula mbivu. Ndio hizi mbivu sasa anazozila Nabii Allah Yusuf. Mwenyezi Mungu anena wakadhalika, hivyo makanna li Yusufa fil ardh, tulimakinisha Nabii Allah Yusuf katika ardhi. Ardhi gani? Misri. Na tamkin ni kumpa mtu utawala,
na izi na ufalme. Yatabawau minha haithu yasha. Tena angalia Mwenyezi Mungu alivompa ukubwa Nabii Allah Yusuf, akawa hutaua mwenyewe mbapi ataka, sababu mfalume alimamkua amwambia wataka nini, tagua utakacho, kwa sababu innaka ladaina, innaka liyawmu ladaina makinun amin. Kwa hivyo wizara zikawa ziko mbele yake, ni ile aitakao yeye kuipekea mkono kuitunda. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia yatabawa minha haithu yasha, ataua pale atakapo yeye na atasarraf vile atakavyo yeye. Maanake ule mfalume alipompa hazina ya ardhi alimwambia panga utakavyo, fanya utakalo, mimi nimekuamini, usiniulize tena baada ya yeye. Mwenyezi Mungu atuambia hizo ni zipoa zetu, nusibu birahmatina man nasha, humpata au humpa rehma zetu tumtakao. Toba tumtakao si kura, yani kura ile ya kutiwa mkono ukazungushwa zikaratasi kitolewa na Nabii Allah Yusuf, la, ni kwa juhudi ya mwenye kutaka kuipata rehma yetu. Almuhimu tikiti yake imeandikwa kwa lugha pana, asabru, kusubiri. Ikiwa wataka rehma ya Mungu, wataka ngazi za hali ya juu, mlango wake ni subra, ngazi zake za kupanda ni ibtilaun baada ibtila, ni maondo baada ya maondo na mitihani baada ya mitihani. Nusibu birahmatina man nashaa, kisha Mwenyezi Mungu ajaza tahadharini, hazigawanywi bure, wala nudhi'u ajral muhsinin, wala sisi hatupotezi malipo ya wanaofanya wema. Kwa kadri utakapo kufanya wema ndiyo tutakulipa hapa duniani, Mwenyezi Mungu atuambia, kabla ya akhira. Hayo ya duniani amepata Nabii Allah Yusuf ni machache sana. Wala ajrul akhirati khairun, malipo ya akhira makubwa zaidi, kushinda ufalme, kushinda kila kitu. Lilladhina amanu wa kanu yattaqun, kwa wale walioamini na wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Kio kuna iman, kuna takwa, tutafaulu duniani, tutapata neema, tutapata khairi, na neema tutakazo kuzipata hazifanani na neema za peponi kwa kiwango chochote. Namna tutakavyo kuziona ni kubwa. Nabii Allah Yusuf amefika. Arudi Nabii Allah Yusuf atuonesha ukubwa wake. Na Mungu ataka kuitimiza furaha hayatimu, kwa sababu mwanadamu ana tabia si kama hayawani. Hayawani akipata gunia la wisha atakula pweke, akipata gunia la buru atakula pweke. Hataki kujua babake uko vipi aliomzaa, wala mamake uko vipi, wala nruze, wala wane, wala jamii yake. Kwa hivyo harusi, kama si harusi ya kuoa, harusi ya furaha na ya enzi aloifikia Nabii Allah Yusuf hayamtimilia, pamoja na kwamba nduze wamemfanyia uovu, lakini kuna nasaa ya kukutana na kusameheana na kuanza upya maisha nyumba ya nani, ya Nabii Allah Yaqub. Kwa hivyo nafasi tuliyoibakisha ya kiswa sasa ni vipi Nabii Allah Yusuf atakutana na nduze na babake Nabii Allah Yaqub ili wakamilishe safari ya maisha pamoja. Haya yatakuwa wiki itakao kufuatia, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahirabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.